This is the sound of Caleb Goyo on Fiesta Africa. This is the sound of Caleb Goyo. And I'm too scared to even tell you what's next. Check this out. We got a great show coming your way today. Hey, everybody. This is 99.0 Fiesta Africa. Caleb Goyo. Mr. 254. Nakuru. Basim Kari Bisheni. Presenters Vice President. Come on, Nachuki Abomi, when you son again. I see me internationally. I see me overtaking Wale. Location Nakuru, Mombasa, Nairobi. Location Zanzibar. Naenda Zanzibar. Pesa ipo. Una renew visa. Una renew visa. Sasa uko verified. Una renew visa unaenda pale Zanzibar. Ya ndio sawa. Nini unatafuta Zanzibar? Location kama gani unatafuta Zanzibar yenye uwezi kwa yale mandhari ya bahari, baharini alafu unajua kwa kule kuleta mtu mtulia alafu mandhari mazuri. Ya place nzuri, venue nzuri alafu Still on the topic ya kwenda kufanya video nje. Tumeona watu wengi kabisa wanasafiri na directors. Ama wanaenda pale inabidi wametafuta mtu ambaye yuko kwenye set pale, kwenye location kule ndo awaeleze location stuff like that. Yeah. Maybe kuna contact person wako kule pia atakusaidia mambo mengi. Kile tunafanyanga kwa site visit. Site visit ndio tunaangalia site kwanza. Kwa hiyo ndio. Jiwanga ni a 2-day site visit. Tunaangalia site venye nakaa. Kuna select shots of what shows of the photo of the same place, then like a script. Nandika script. Then I'm not okay. What do you do? That's the person when you're in charge. How on your table? Oh, do you have any nyumba? Yeah. Nongea na yeye kwa sana. Ndio tukifika pale kitu kiko sawa. Ndio kufanya kazi, kazi kisha kwa audi zetu. Pande kama Dubai waga ruhusu kurusha ma drone juu kufanya video na stuff. Inabidi jamaa mabaya wamenunua zile masino yani kwenye ngoma zao wengi. Ama ukienda kushoot pale, procedure nyingi 1 month bado unatafuta tu sign ama ruhusa ya kufanya video. Si, hata Kenya. Hata Kenya by the way. Na Nairobi saizi fanya vile, njaribu kumoja, nilipewa budget abnormal. Nikajiuliza okay, budget napewa hii. Na nitapewa location nini, mali nyingine, free cause now market. Now market, yeah. Zula pop marketing. Yeah. So, na atifunga barabara, kwa masaa mawili peke yake bili 2 hours. Then Sunday, jia yuko busy. From in that sense. Watu mna church mwono kuomba wote, watu wako town. Tawa yuko free kwa metro ni ambili, bana. So hii pia. Tukuna board bado na video na location na vitu kama hivyo. Ipo siku nimeona kwamba, nimeona kwenye social media zako. I don't know kama ilikuwa WhatsApp, Facebook, kama Instagram. Ulikuwa nataka kushoot video kwa fire station. Sijui kama ni fire station na Nakuru ama wapi. Lakini ulipewa budget flani, ulikuwa unazua na stuff like that. Nakumbuka vizuri. Sasa, Railways, Kenya Railways, suli, ija kujeta pale, tukulizia venue, tukambua tawajibu. Yeah.
akatumua akatumia main pale budget mzee budget ushangaa sasa hapa masama huyu hapo sasa wataka ni abnormal alafu sasa kwa maana pale kwanza ni matrini ambaye amechapa alafu na viti viti kuku hizo zingine vitu vinne it makes sense aina noma kabisa skywa yuko hapo bana bado kuna mastori kibao kuhusu location kuhusu performance zake mashema ambazo amepiga stories zimesemwa sana mtaani of course pia kuhusu ngoma zake ambazo zipo pia around around kwenye SMS na nyangu jamaa anasema Skyma ako dope huyu amefika by the way anapenda venye unacheka maana anapenda tu venye unacheka mucha kata na askia ya Afrika mwanaume au mwanamke kwa no Aina noma. Nashukuru sana. MC Kevo tunakwenda za Captain wa Cape Town. Uliza Skyman ni ngoma gani inakaa inafanana na Alboy na Demaco ama amekopi na tena inakaa remix ya Dogo Dogo. By the way, MC Kevo wewe sasa ndo na ulisikiza doctor vizuri sana. Eh? Good observation. Alboy ni mtu doctor before even Alboy did love doctor. Yeah. The idea was already there. Tulikuwa nao studio. Kabla hata ina kwa Love Doctor. So, nye idea mba, okay, sisipiza kuhiga kila kitu. So, mili, okay, nashupeka mpaya ngoma, kambia, hii ngoma kani, kidogo kidogo nikasikia pia watu wa ngoma adama kwa Love Doctor, but, so, nye, kwa rasi yake, na yamu, asifanya kidogo, ni jina tu, jina Love Doctor. Nye, alikuiga ama ni mwewe ulimniga. Ha, atu kuigana, ni biashara tu kwa nafanya. Nifanya biashara. Hapo, hakuna kuangalia title ya mtu, nasikuwa kwa kwa Ni mami ndo ndo mambo ni mami ndo kwa mambo kwanza. Yake kwanza. Mtu anaambia mbona ni mawe. Nafinya one way. Ikipiga one way yake itaisha. Sikuisha ni ile atapata tabu. Aina na noma. MC Kevo pia anasema ameisikiza akafikiria ni remix ya Dogoro. Kuna maybe washikaji zako karibu wamekwambia the same thing. Hapana. Dogoro iko fast. Yeah. Dogoro lyrics zake ni tofauti. Ingawa kuya pongo. Tulia kwa na flow ya Dogo Dogo. Yeah. Na flow ya Dr. Dad. Different, totally different. Yeah. Aina noma kabisa. Joffrey, maswali. Na bili tumalize maswali ya Joffrey alafu. One more time, tena kupress doctor sababu. That's what's gonna happen, bana. Joffrey nasema, best moment yako ni ipi, so far so good kwenye mziki paka saizi. Best moment? Hmm. Kumit whiskey. Wiz stable utakuja kupiga story baadaye tuachie hapo hapo sawa utakuja kuifuatilia baadaye your dream car mbona siku hizi unalinga pia iko barabarani nini chuma tena chini mambo madogo aibiwa bro matenga just na hela bana mimi hustler bro sina kitu bana sasa eh nashukuru dream car yako ni ipi Rolls V8 ama Land Cruiser ama Rolls Rolls na BMW M6 ni Q6 aina noma kabisa anasema unajua mpaka sasa hizi tunaamini kwamba uko na utajiri fulani kila mtu ana utajiri fulani na utajiri mkubwa kabisa ni watu kuishi na watu vizuri as stuff like that so wewe mpaka mahali upo sasa hizi the senator himself utajiri wako yani estimation yani ile worth this week nimeelewa kwamba watu wako deni around 6.2 billion wewe yako inapiga wapi ama kama utajiri wako ni watu pia twende nalo unataka fika ami ataka estimation yani estimation yani uki asset zako zote zangu ya pamoja zote yeah definitely 10.3 million yeah sina ya fode si billion million okay million. 10.2 million nice how okay you pia tumejibu na approximately how what are you ama do you spend on a weekend ama kesho sasa by the way swali nzuri Friday kama leo umekuja kwenye fiesta umetuletea you know inaitwa jinsi sconch ma ma sconch ma drinks ma vitu mom kabisa have some good time kwenye fiesta na vitu kama hivyo so kama kwenye fiesta leo ndo umekuja na shopping flani amazing hivi weekend una spend at it okay maybe I don't do clubs next Yeah. Alisa support ni mwanangu anambia bro na show Joe. Yeah. Na show at least tunaka. Sasa kusema nana mwana okay, kwa ni bio bro. Sina hela, sina kitu. Eh. Yeye na kwenda oh, tunakuwa drag kwamba kuna pesa sina. Ukitoka home. Ukitoka home on a weekend unatumia pesa kwa kufanya nini sana? Mko atapata mandondo. Yeah. Kwa manjeri. Yeah.
kwa manjeri. Na kula mtu. Inakula simple, no? Yeye ndiye anasema niambia mtu atione nakula kimbiski sije mtoto. Mimi ni mtu wa mtaa bana. Vitu wale kaptembwa, bonde, rona. Ni gode tu hapo ndio bro ni aje bila dashi. Jamani anauliza pia mbona unajiita Skyma? Historia hiyo jina pia tutakuja kuiangalia baadaye. Of course kwa video zako pia nauliza kama unapenda kutumia demu meupe ama mweusi. Nice man. Mimi nimeenda kwenye set ya video yako moja. I think kuna all of them hapo pale. Mtoto mzuri ni mzuri tu. Mtoto mzuri ni mzuri, nyuma mbele mzuri poa, fresh. Ndani naye. Lazima wao hivyo ndio wako kwenye video. Hapo